una shida gani? Nishazunguka sana kutafuta utajiri, bado sijapata. Utajiri haupatikani kirahisi. Mwambie umehangaikaje kupata utajiri. Unakesha kwa waganga, mevunja na sinji ya banda. Lazima utole jasho. Na wewe mizimu inaniambia una shida na mke wako. Niambie tatizo ni nini? Anipelekesha msobe msobe. Kama tajiri namba moja duniani anacho ni nani usipelekeshwe? Kijana unaonekana una manunguniko juu ya muziki wako. Tatizo ni nini? Wasanii wanaloga sana. Unawafanyaje? Wanapopatia riziki na pasiba. Asante. Mpisheni huyo dada. Mpisheni huyo dada anemtaka Bill Gates. Unaonekana unamtaka Bill Gates kwa sababu ya pesa. Unachotaka mapenzi. Swala lako limekwisha. Unataka uwe na wake wenza au Bill Gates awe wa kwako peke yako? Wangu peke yangu tu. Puliza. Puliza. Bill Gates. Ninga. Bill Gates. Ninga. Sasa mbona unaondoka? Weniache. Sasa ulifikiri kumpata Bill Gates ni rahisi kama ulivyompata huyo kivuruge wako? Amna mganga hapa, ni miyayusho tu. Subscribe on my YouTube. Msipo subscribe, nadili na mmoja.